kutoka zanzibar ambapo binti mdogo kabisa amesoma kurani mbele ya rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania mheshimiwa samia suluhu hassani katika ufunguzi wa kongamano la wanawake wa kiislamu zanziba katika maadhimisho ya mwaka wa kiislamu 1445 uhtisheima amesoma aya ya kumi na mbili mpaka aya ya kumi na tano katika surat almumtahina ikifuatiwa na tafsiri yake iliyosomwa na Fatima ahmad mbele ya rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania mheshimiwa samia suluhu hasan wakati qurani inasomwa utulivu ulitawala wa aina yake ambao haujawahi kutokea katika shughuli yoyote huku raisi alitulia na akawa anaisikiliza qurani ikisomwa على ألا يشركن بالله شيئا، يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا، ولا يسرقن ولا يزنين، ولا يقتلن أولادهن، ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله ان الله غفور رحيم يا ايها الذين امنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا ys n ia km askufru n sububismilahi rahmani rahim ndugu waislam na nyote mnaotusikiliza na kututazama ifuatayo ni tafsiri ya aya za quran zilizosomwa hivi punde za mumtahina ambayo imeteremshwa katika mji wa madina kuanzia aya ya kumi na mbili hadi aya ya kumi na tatu ambapo aya hizo zina mnasaba na shughuli yetu hii ya leo ndugu waislamu katika aya ya kumi na mbili ambayo ni aya ya mwanzo iliyosomwa mwenyezi mungu mtukufu ameonyesha suala zima la maadili kwa waislamu kwa kuwataka wamjue mula wao na wajiepushe na madhambi makubwa makubwa ambayo hupelekea maangamizo kama vile kumshirikisha mwenyezi mungu kwa yeye tu ndiye anayestahiki kuabudiwa na kutakwa msaada kwa hali zote na kutomshirikisha na chochote pia jambo zima la ubadhilifu wa mali ya umma ndugu waislamu hili ni moja kati ya mambo yanayokwamisha maendeleo ya waislamu wa na nchi kwa ujumla kwani allah amelikemea vikali jambo hili kama alivyosema katika suratu lbaqara aya 188 wala takuluu amwalakum bainakum bilbatil maana ni kwamba na wala msile mali zenu nyinyi kwa nyinyi mkadhulumiana kwa njia ya batil ndugu waislamu hata viongozi wetu wa kiserikali nao wanalipinga vita jambo hili la ubadhirifu wa mali ya umma kwa sababu linadhoroteshwa maendeleo ya kiuchumi kwa ujumla vile vile aya imezungumzia jambo zima la rushwa na hili mtume alilipinga vita na kulikemea na kuonesha ubaya wake kama alivyosema katika hadithi iliyopokelewa na imamu tirmidhi kwamba mtume sallallahu alaihi wasalam amemlaani mtoaji rushwa na mpokeaji rushwa hivyo ni wajibu wetu kuepukana na hili kwa rushwa ni kikwazo kinachokwamisha kupinga hatua kimaendeleo na ni dhambi iliyokubwa mno pia suala zima la ujangiri na uzushi wa mambo ambayo hupelekea kuwafitinisha watu na kusababisha ugomvi katika jamii na tukumbuke ya kwamba yoyote yule atakayefanya dhambi hii ajue kwamba hataingia peponi kama alivyosema mtume sala alaihi wasallam la yadkhulu ljannata namam hataingia peponi mwenye kufanya uchochezi yaani akachukua maneno ya huku akayapeleka huku kwa lengo tu watu wahasimiane mwenyezi mungu mtukufu anasema kumwambia mtume wake ewe nabii watakapokujia wanawake waumini wanakuahidi ya kwamba hawatamshirikisha mwenyezi mungu na chochote wala hawataiba wala hawatazini wala hawatawaua watoto wao wala hawataleta uzushi wanawouzua tu wenyewe baina ya mikono yao na miguu yao wala hawatakuasi katika jambo jema basi peana nao ahadi yaani wakubalie na uwatakie msamaha kwa mwenyezi mungu kwani hakika ya mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi kurehemu ndugu wa Islam, mwenyezi mungu mtukufu katika aya ya kumi na tatu ametukataza kuwafanya marafiki watu ambao amewaghadhibikia na kuwakasirikia na kinyume chake ametutaka tuwafanye marafiki wale watu ambao wanawapenda nao ni watu wema wenye kumjua mola wao na wakachunga mipaka yao wasioleta fitna wala kukebehi harakati za maendeleo ambao huwapenda viongozi wao na kuonesha utii juu yao na hivi ndivyo dini yetu inavyotutaka ewe mola wetu mtukufu tunakuomba utupe kila laheri katika nchi yetu na uwalinde na kuwahifadhi viongozi wetu ili waweze kutuongoza kama vile unavyoridhia kwani hakika wewe ni mlinzi na ni mwenye kuhifadhi wassalamu alaikum wa wabarakatuh ni ripoti ya kutokea zanzibar ambapo maadhimisho ya mwaka mpya wa kiislamu kwa mara ya kwanza kabisa baada ya mwaka huo kutambulika rasmi e, zanzibar na mheshimiwa rais wa zanzibar kuidhinisha iwe ni siku ya mapumziko kutoka zanzibar ambapo shughuli mbalimbali za maadhimisho ya mwaka mpya wa kiislam mwaka 1445 hijiria e, zinafanyika